Lukano. Uri runaho bilyo bibindu bilala ebibonekhanira mu munitseve nenga zokumanya ebindi bibilala byasina tawe yabo bisole ebindi bilyo amala zokumanya kumukaso kwa byonisha sina ta yabo simbwa nitsi busi yabo ni bisole ebindi bikale lulio lukano lundi lunyala lwakira werisak kusibala hono Obash Rwahwekis Obla Vilio Vivindu Vila Visolevi Nge Simba Ni Vivindi Ngende Mu Vivindi Viesi Hamanyanota Nenga Vilio Viesi Vinyala Viari Sako Mundu Mubula Mu Sindi Sindi Ibusi Ibusi Luwande Lula Lenda I Luwande Lula Lembi Mubula Mubu wa Mundu Neshile Luka Naluno Henza Hwekis Umanye Kumukaso Kwe Busi Nishos Basi Enjoy Mbeka Mani Who subscribing a channel EFA who venga out some woman? No, I will have many zips. I allow you as a holy to who yet was a holy at Simbeva. You holy in the ango in the me heads of in an even don't give you. Sivasilian, Ipusiala and Bissiwa no mulos. Over, Niba Babina seal. Bas, yours is an honor with Nahulukan alone who feed you in. At least, you are supposed to say in jail or say in jail. Ipusiala and Bissiwa no mulos is even Hanakumosta. Pussy is a sitter as a car who little Hana seal. Ngane silila ngayoli lesilo obana zibusizo obahutsi olila ngahetsi pali yombo kolila hwabwe balo si balamisa tsake busi mali nabi nabi hulamisa tsimoni tse busi yo kubisa isindu ube ishyama ibusi wanga ilambisi wa huonisa amanya tsipuzi natso tsionisa ibusi erangi mbesemu nyala ya holo mundu Aba weka makanga. Lakini tibusi siva ni rangi ya janga nyikiwa. Yani yetu vanisaka. Siyo imanya umundu witzile ango. Nyala ya manyelu umundu yu. Lumu vetzile nyikamalisi uomundu yu. Ali umulosi. Lakini ibusi ya fana liuko. Ibusi yonielela busa yani. Bula yango. Urembo. Ngovone ibusi. Umukeni yetzile ango ibusi itzahubikilebi umukenu yu. Yana nika ngele humu vataka. Nenga si mu vataka humu. Misata ngele humu inyayla. Honenga nga hemu vataka hupikele. Hemu vataka hupikele. Ibe manye so mundu yo. Sali mulaita. Esile ni kamalesi oba esile. Huhu anekis ango. Di manye mbonga hofu na bulai. Shahadalo. Pusi inyala yenyu sali chini mumundu. Pusi inyala ya manya umundu. Uli ni chisimu. Oboli ni sisambu. Nyala welewa. Ipusi nyala ya mulisome liena. Sisambu esho. Ali ipusi yo keneze sumu nduyo. Nihona nika humu kesa kesa holu hinga lwewe. Pila humu itilo. Humu kesa kesa holu hinga lwewe. Ngana obone ipusi ngane inya. Ya ipusi kene emanya ilu mundu ya alima sisambu. Kene emuishu endo ambi. Nihona nika humu akalila. Humu akalisa ni ilu hinga lwewe. Suvile ndipaka awama nyele. Awama ambileche sinde hokani. Wamale busi. Ili ni holila. Liko na liyewe liyo chimilundu chitaru. Olila hojibole hobaza za kaho kawaita. Kawaita nga na olile busi ne lila kaho. Mepi heka na holi ya ili ni nzala hobaya umile. Shahataru nga busi liyo liko na ili ndi nga busi ya lili umanyoli. Siliwe sindu sivi. Wachei wanatumia sana paka mausi. Na wanatumia hata macho yake kuweza kutumia uchawi wa kuficha jambo. Mathalani kama mtu anapokuwa amechukua msukule, weza akaweka msukule hapo na usiuone, ila ule uchawi wanaotengenezea mara nyingi wanatumia huyo paka mweusi. Simeelewa? Na hawa paka wanakuwa unakuta wanaendana na rangi. Paka mweusi anatumika kichawi. Paka mweupe anatumika katika kuponya. Nadhani hata watu wengi wanahusika na masuala ya kuponya utakuta wamefuga paka mweupe. Lakini paka mwekundu anahusika na masuala ya miujiza. Yaani anaweza akatengeneza mtu akawa na nguvu fulani za miujiza. Lakini hawa paka wanaokuwa na rangi za mchanganyiko, hawa ndio wanahusika na uchambuzi. Anaweza akaja mtu nyumbani akajua mtu sio mzuri au huyu mtu ni mzuri. Lakini paka wa kijivu mara nyingi yeye ni paka wa kuleta tu upendo. Shahataru ngae psi Liliyo liko na ili ndi nga ibusi ya lili umanyoli. Siliwe sindu sivi. Oba ibusi yo ya abone isindu sivi. Oba inyala ya aba heka na huwa kana na niyeshewe. Oba inyala ya lila paka ya fana ngomu anumu fiti. Sindi ishone shu. Sirisa kabakali ibusi huu lila ngomu anu. Sayanzi ya chunguse sindi shina vinenga siya nyola. Uchuli sivumalata. Pasi ehu hebuse busa. Uhebila usubscribing channel ya feita. Subscribinga.
Mananga Alexander Instagram, Alex Walimba Facebook, Alex Walimba. Thank you so much. God bless you. Lukano.